Hey, ai, no, landlord wetu bana, Baba Joy, zizi ni gani umeanza sasa? Sasa juu nimechelewesha rent na wiki mbili ushaanza madharau. Asamba kasenge, senge unazileta kwa mrango yangu, senge zako zote, unakuja kuzifunga kwa mrango zango, mrango yangu atizikure nyasi yapo. Hiyo ni madharau, nafanya nyumba yangu inanuka senge bana. Zizi ni gani sasa? Angaria hii senge, maka imeambiwa ikatarie kwa mrango kabisa. Asa hadi siyezi leta demu. Hizi ni aibu gani sasa? Leo nilikuwa na foma, sababu demu hata siyezi mleta. Hizi senge zimekatarie hapa kabisa, ni kazi imeambiwa. Zimepewa lecture zisitoke hapo. Imagine senge zinashinda kwa mrango yangu the whole day. Baba Joyce bana, takulipa pesa yako, wacha madharau. Funga mbuzi kwenye unafungana huko barabara, sababu ukizileta hapa kwa mrango yangu zinakuja tu kukuni hapa. Unafanya kwa mrango yangu kuna nuka senge. Na mimi si msenge. Ai, hiyo ni picha gani? Unajaribu kusema mimi ni msenge? Please subscribe to our YouTube channel Kinara wa Mistari. Thank you.